Na najua kama mimi na bahati mbaya, hilo nalielewa. Sasa nataka niseme mambo ya kwamba unaona katika Mungu alivyoumba dunia. Tena akamuumba na kobe, ile yote ilikuwa anataka kuonesha maajabu ya namna gani anaweza kuumba. Pendo, umefata nini saiza? Na umejuaje kwa mimi kwa hapa? Acha maswali yasiokuwa na mwelekeo. Kwani hujui na kufanyia uchunguzi? Oh, nimesahau afande. Umekuja kuniweka pingu au? Ndiyo bwana gaidi. Nimekuja kuweka pingu za maisha. Nikutulize utulie.